sawa wa taifa ya kigeni. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuko. Kwenye meza ya lugha ishara tunaye Anwairumu na kuzungumza nasi kwa 22047 katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook @TV47KE, katika ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia #Liza #upeo wa TV47. Kuanzia sasa na dakika 30 zijazo, mwanamume mmoja aliyekiri kuwapachika mimba wanawe wawili amepokezwa kifungo cha miaka 140 gerezani. Akitoa hukumu yake, hakimu wa mahakama ya Baricho amemtaja John Gishira kama hatari kubwa kwa watoto wake na watoto wengine kwenye jamii. Mwangi Maina anatufungulia upeo wa TV47. Asubuhi katika mahakama ya Farisho, kaunti ya Kirinyaga, John Gishira Geshini alifika mbele ya hakimu mkuu Anthony Mweshege kujua hatima yake baada ya kukiri kuwa najisi na kuwapachika wanawe wawili mimba, yani watoto wake wenye umri wa miaka 16 na miaka 14. Akitoa hukumu yake iliyojawa na hekima na busara kutoka Biblia takatifu, hakimu Mweshege amemtaja mahabusu huyu kama tishio kubwa sio tu kwa watoto wake bali kwa watoto wengine kwenye jamii iwapo angewachiliwa huru na kurejea kwenye kijiji cha Kinyakeiro huko Ndia, kaunti ya Kirinyaga, alikotekeleza unyama huu kwa watoto wake. Hakimu alimsomea vifungu viwili vya Biblia kabla ya kumhukumu. Kifungu kimoja kikitoka kitabu cha Methali mlango wa 10 mstari wa 17, nikinukuu: kumcha Mwenyezi Mungu hurefusha maisha, lakini miaka ya waovu itakuwa mifupi. Baadaye akatoa hukumu yake ya kihistoria. This court is minded to consider a sentence of imprisonment and for a period of 70 years for each charge. Further, considering that there were 2 victims which aggravates the offense, these sentences shall run consecutively. Mwanamume huyu ni mhubiri wa dini ya Korino na alikiri kuwa najisi watoto wake kwa kutumia nguvu na vitisho iwapo hawangekubali uhayawani huu. Msichana mmoja amejifungua mtoto aliye na umri wa miezi 7 huku aliyesalia akiubeba ujauzito wa miezi 5 kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani. Mlezi wa watoto hawa alishukuru mahakama baada ya kupata haki. Amesema kuwa ingawa hali hii ni ngumu kwa watoto hawa, wataweza kuishi kwa amani na kurejelea hali ya maisha ingawa kwa kipole. Na nimefurahi kwa hiyo mashtaka yake vile anastakiwa. Nimesema ni asanti na shukuru Mungu kwa sababu angerudi nyumbani watoto angekuwa na maisha mbaya kabisa. Kwa upande wake, mahabusu huyu aliomba mahakama kumsamehe, akimlimbikizia shetani uhayawani wake, lakini siku zake zilishatimia na sasa maisha yake yote yatasalia korokoroni. Hata hivyo, amepewa siku 14 kukata rufaa iwapo hukumu hiyo haikumfurahisha, ijapokuwa haikuwa imfurahishe. Mwangi Maina, TV47, Nairobi. Asante Mwangi Maina kutuandalia taarifa hiyo, lakini umesema amemlimbikizia nani? Shetani uhayawani wake. Hali tete bado imetanda katika eneo la Kapedo mpakani mwa Baringo ama mpakani katika mipaka ya Baringo na Turkana kufuatia mashambulizi yanayoendelea, nyumba kadhaa zikiwa zimeteketezwa hii leo na kufuatia mashambulizi hayo, kama anavyotuarifu Joan Maina. Hali ya taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Kapedo kwenye mpaka wa Baringo na Turkana kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea. Usiku wa jana nyumba 4 ziliteketezwa huku watu 3 wakijeruhiwa. Haya yamejiri hata baada ya kamishna wa bonde la Ufa George Natembea kukemea mashambulizi haya. We've tried to deal with this menace as security agencies, you all know, and we've been responding quite appropriately, including plans to disarm, which you've tried to do, but because of political interference, we've not been able to carry them out fully. Shirika la Msalaba Mwekundu lilifika katika eneo hilo ili kuwanusuru waathiriwa wa mashambulizi hayo. Hata hivyo, Natembea amedhibitisha kuwa tayari maafisa wa polisi wametawanywa katika eneo hilo ili kudhibiti mashambulizi. Of course, as we speak now, we have got our officers on the ground. We began
operations in Laikipia. That was last week, and work is proceeding well. Jamii katika eneo la Turkana na Baringo zimeshinikizwa kutafuta njia mbadala za kutatua migogoro kati yao. What issues of the boundary which needs to be resolved once and for all. We have got issues of resources along that area, and the elephant in the room is that the area is quite expansive and it's not properly settled. We don't have settlements there. Masomo eneo la Kapedo yametatizika, huku watu wakiendelea kupoteza maisha yao na makazi kuteketezwa. Joan Maina, TV47. Tukiondoka kwake John Maina, tunavuka hadi taifa la Uganda ambapo limefanya uchaguzi wake wa urais hii leo. Uchaguzi huo ukiwa umefanyika huku huduma za mitandao zikiwa zimezimwa nchini humo kufuatia agizo lililotolewa na serikali hiyo jana. Kulingana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, kuwepo kwa wanajeshi katika mitaa mbalimbali humo kumeongeza uoga miongoni mwa wapiga kura, huku wakiutaka Umoja wa Afrika kutokubali matokeo ya uchaguzi huo. Musa Sala amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Waganda waliamka mapema kupanga foleni tayari kupiga kura katika uchaguzi ambao umewavutia wengi, wanaume 10 na mwanamke mmoja wakiwa katika mbio hizo za kuwa rais wa Uganda, kati yao akiwa Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 36 sasa. Kinachomuumiza kichwa zaidi Museveni kikiwa upinzani mkali kutoka kwa mwanamuziki na mbunge wa Kiadondo Mashariki Bobi Wine aliwavutia mashabiki wengi, wafuasi wake wakiwa vijana, tangu kuweka wazi azma yake ya kuwania urais mwezi Julai mwaka 2019. Huku kuwania kwake kukipa Waganda wengi imani na matarajio, Bobi Wine amekuwa mwenyeji katika seli za polisi nchini humo, vita vya mwisho kati yake na Rais Museveni vikisababisha kutolewa kwa ulinzi wake. Serikali ya Uganda iliamuru kuzimwa kwa huduma za mtandao nchini humo kuanzia Jumatano, saa chache tu kabla ya kuanza rasmi kwa uchaguzi huo. This is one of the many efforts that General Museveni is doing to make sure that we vote in the dark, to make sure that Uganda is kept in the dark, that the world is kept in the dark. Technology is advanced and people are watching through this kind of mediums. And so when they are not available, then you don't give that information, and hence the reason to take advantage of the situation. Lakini hii si mara ya kwanza kwa huduma hizo kuzimwa nchini humo. Siku ya kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2016, serikali hiyo pia ilitoa agizo kama hilo, ikitaja usalama wa nchi kama sababu kuu. Wapiga kura walijaa katika vituo vya kupigia kura kufikia saa 12 asubuhi, lakini kulingana na mashirika ya uangalizi wa shughuli za kupiga kura, vifaa vya kupigia kura havikuwa katika vituo kadhaa nchini humo kufikia saa 3 asubuhi. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini Kenya yameataka mataifa ya Umoja wa Afrika kutokubali matokeo ya uchaguzi huo na kutaka serikali ya Uganda kuwatoa wanajeshi wake mitaani. We call on the AU to not recognize the declared presidential election results. B, to suspend Uganda in terms of the provisions of the African Charter on Democracy, Elections and Governance. C, convene talks to restore democratic governance to Uganda. D, discuss especially what is the role of the military in civilian policing and what constraints and accountability should there be. Musa Salah, TV47. Tutakuwa tukifuatilia matukio na matokeo ya uchaguzi huo na kukupasha moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii sawa na runinga hii yako ya TV47. Na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga sasa anasema anajuta kumteua Caroline Karugo kama naibu wake katika kaunti hiyo. Gavana huyo akimshtumu naibu wake kwa kukosa kuhudhuria shughuli za maendeleo katika kaunti ya Nyeri. Please clap as the governor launches
Baada ya gavana wa Nyeri kumteua Caroline Karugu kama naibu gavana wa kaunti hiyo, sasa gavana huyo anajutia uamuzi huo. I carry it with me because when that person is not performing, is not here with us, that clearly states one thing. I made a wrong decision, I think, and I'm proud of that. I have learned my mistakes. Kulingana na Kahiga, naibu wake hajawahi kuhudhuria mikutano na shughuli za maendeleo katika kaunti hiyo. I will appoint a better person somewhere, God willing, in a better position. Even you are going to learn that from their failures, you become a better person. Naibu gavana anadaiwa kumezea mate kiti cha ugavana katika kaunti hiyo katika uchaguzi wa mwaka ujao. Naibu gavana huyu aliteuliwa baada ya gavana Kahiga kuapishwa kuwa gavana kufuatia kifo cha aliyekuwa gavana wa Nyeri Wahome Gakuru. I want to ask the governor, is the deputy governor supposed to attend functions because functions are there, ama she is supposed to attend functions that he is delegated to? And ningeambia governor, Nyeri is bigger than his ego. He should sit down with his deputy governor, waongee, kwa sababu wakati wanafanya kazi pamoja tunaona maendeleo yenye ina happen Nyeri. Even what is happening in Nairobi County, we can see that a deputy governor sits at a very strategic position. So in the case of anything, he or she would be the next governor of the. But I want to say where there is no cordial relationship between the county executive, between the deputy governor and the governor. We could learn from the Kiambu County. There was a push between the impeached governor Ferdinand Waitito and the Rata governor Nyoro. Kaunti nyingi zimekuwa na mvutano kati ya magavana na manaibu wao. Paul Kirobi, TV47, Nairobi. Kutoka kwa kazi hiyo safi ya Paul Kirobi, tunaelekea moja kwa moja katika masuala ya afya. Na kutokana na hatari ya kina mama wajawazito wako nazo wanazokumbana nazo wanapojiunga ama wanapojifungua watoto wao, Wizara ya Afya imezindua mfumo wa kutoa huduma bora kwa wazazi, kina mama, watoto na hata lishe bora. Hii ikiwa ni katika juhudi za kuhakikisha kuwa kila Mkenya, wakiwemo watoto walio idadi kubwa nchini, wamepata huduma za afya kwa kiwango cha juu zaidi nchi inapoendelea kukabiliana na janga la corona. Mama mmoja mjamzito kati ya kina mama 37 nchini wanaaga dunia kupitia changamoto wanapojifungua, ikilinganishwa na nchi za Marekani ambapo mama mmoja katika hali hiyo hiyo kati ya kina mama 7,000 wanaaga dunia. Kutokana na takwimu hizi, Wizara ya Afya imezindua mfumo wa kuboresha huduma za kina mama hawa na hata watoto wanapojifungua. In Kenya, one mother is at risk out of every 37. In Australia, one mother is at risk out of every 7,000. We know the complications that kill mothers. So now it is to make sure we are actioning and putting in place interventions that will keep our mothers safe. Afya ya watoto pia imepewa kipaumbele, na hasa wakati huu ambapo wamerejea shuleni. Idadi ya watoto wanaopata dawa za minyoo na vidonge vya vitamin A nchini imefikia 10% na 15% mtawalia. Ili kuwa na ongezeko la idadi hii, mfumo wa afya bora shuleni itatumika na walimu ili kufanikisha huduma na lishe bora kuwafikia wanafunzi shuleni. We've seen some very sad statistics that in Kenya only 10% of our children are dewormed. And particularly now that we're actually rolling out and being pushed by COVID-19 to put this together, this platform has the participation of members from the Ministry of Education, the Ministry of Labor, and so we'll be rolling out programs that ensure that, our children are able to get, this information, and our teachers as well. Perhaps even utilizing our teachers when it comes to, reaching further in terms of health services for our children, mental health, psychosocial services will all be embedded in the school health program. Aidha, wazazi wameshauriwa kuwajibika katika kuhakikisha wanao wanapata huduma hizi kwa vyovyote vile wanapokuwa. We have a county that has 46% of the children being stunted. It means half the population in that county are not, expressing their full cognition when it comes to, them being able to be productive members of society. So there's a role that comes into play as a parent. Are you adequately providing the nutrition that your child needs? Are you adequately ensuring
that your child is dewormed, that your child is getting vitamin A supplementation, and that you're actually very active when it comes to the health and the mental health of your child. Nanocloren, TV 47. Asante sana Nano kukutuandalia taarifa hiyo. Katika masuala ya siasa ni kuwa kinara wa ODM Raila Odinga amezidi kusuta hatua ya naibu wa rais William Ruto ya kutoa toroli kwa vijana, wakisema kuwa haichangii kwa vyovyote vile katika kukuza uchumi wa taifa. Kizungumza na katika mkutano na kundi la wazee kutoka Mlima Kenya pamoja na wafanyabiashara wadogo kutoka Githurai, Raila ameipigia debe BBI akisema kuwa ndio tiba kamili ya uchumi wa nchi, kama anavyoripotia mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Mudhoka. Siasa za toroli za naibu rais William Ruto zilishamiri tena katika mkutano kati ya kinara wa ODM Raila Odinga, wazee wa Mlima Kenya na viongozi wa wafanyabiashara wa soko la Githurai. Katika mkutano huo ulioandaliwa katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu, Raila ameikosoa hatua ya Ruto ya kutoa toroli kwa wananchi kama njama ya kukuza uchumi, akisema kuwa kuzorota kwa uchumi nchini kutasuluhishwa tu na BBI. Hayo hatuwezi kufika huko ikiwa kama sisi tutaambia watu wetu ati mkokoteni peke yake, ati wheelbarrow peke yake. Wengine wanapiga kelele ati wheelbarrow. Hiyo ni kama mtu ambaye amepumbazwa, haelewi ati kwamba anadanganywa. Raila pia ameukashifu msimamo wa Ruto wa BBI, akiwarai wa Kenya kuunga mkono ripoti hiyo kwani ina mapochopocho tele kwa Wakenya. Wale ambao wanapinga kitu ambayo hawaelewi. Yale kuna fikra mingi ambayo imeenda ndani yake. Raila aidha akionekana kukisia kuwa hamu yake ya kurithi Rais Uhuru Kenyatta ingalipo katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hii mlima nitapanda. Mimi nitapanda. Matiba alinifundisha. Na kama kilichoonekana kama tahadhari kwa wanasiasa wa kambi ya Tangatanga na wanaoegemea upande wa Ruto, seneta wa Siaya na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti James Orengo amewataka viongozi kuheshimu handshake kati ya Rais Kenyatta na Raila. These are two great Kenyans. Na Uhuru Kenyatta anaistahili heshima. Kuna mazoea sasa watu wengine wanaita Uhuru Kenyatta majina. Kama kweli angekuwa dikteta wangelala ndani. Haya yanajiri siku chache tu kabla ya Rais Kenyatta kutoa tahadhari sawa, akishikilia kuwa angali ameshikilia usukani wa taifa la Kenya. David Mudhoka, TV 47. Siasa na wanasiasa, na katika siasa jambo lolote linawezekana. Vijana wenye hamaki katika kijiji cha Sio mjini Bungoma wamezuia mazishi ya kijana anayedaiwa kuuawa kutokana na mzozo wa shamba. Wanji Sostin kutoka maeneo hayo na mengi zaidi. Kulingana na wanafamilia na baadhi ya majirani, kijana Timothy Wanjala aliuawa na familia yake na kisha kumwasha kwa singizio la kujiua. Chanzo kilikuwa ni mambo ya shamba, kuuliza balansi yake. Aliuawa Jumapili usiku na wakaletwa wakatupa hapa kwake. Na wakawasha hii mattress wakasema amechomeka. Sasa na mwili kukwako na kitu yoyote atinonesha alama. Ndugu yake huyu marehemu alikuja bezi yetu. Pali tunakaaga bezi yetu. Shauri yako Gaza. Akakuja kununua watu wangapi? Wa vijana wetu wenyewe wakakataa. Akaenda akachukua different people from our group. Akawaenda akawachukua, akakuja wakamchukua hapa kwa landi, wakaenda na yeye wakamuua. Kama wewe ni mzazi wa marehemu, mbona usihusike katika hospitali ili kijana afanywe postmortem ili vijana wapate haki, wajue ukweli ni. Mazishi yake yalitibuliwa hii leo, akirejesha mwili huo kwenye hifadhi ya maiti, wakitaka kujua kiini cha mauaji ya mwenzao. Tuziki ndugu yetu. Kitu ya pili, tunataka postmortem ya kuonyesha kwamba ndugu yetu aliungua, hakuungua. Kijana yetu alipigwa. Alama ziko. Wamesuta vitengo vya usalama katika kaunti ya Bungoma kwa madai ya kulagaiwa na walioua Timothy Wanjala, wakashikilia kuwa lazima haki ya mwenzao ipatikane. Bungoma kaunti tumetoka kuzika marafiki zetu.
Tunapigiwa marafiki zetu kwa pikipiki, wengine wanapigwa kwa pili ya shamba. Na tuliwaona wote tunawajua. Umeona? Na mmoja wao tukamshika tukampeleka sehemu wakamtoa. Walimwachilia. Na kumkujia hapa tulikuwa tunaangalia wote. Umeona? Hatukuwa tumelala tukiona kama funga kamba hivi. Juhudi za kuzungumza na familia ya mwenda zake ziliambulia patupu. Wanji Sostin, TV47, Bungoma. Mtazamaji, imedaiwa kwamba elimu ilikuja na wamishonari barani Afrika. Hata hivyo, kuna wenyeji waliokokoteza mambo ya elimu hasa vijijini. Huko Rabai katika kaunti ya Kilifi, kuna mama mmoja ambaye alianzisha shule za kichekechea kabla ya Kenya kupata huru. Lolani Kalu amemwangazia mama huyo shujaa. Sio wengi wanaopita hapa wanajua kwamba majengo ya shule ya chekechea yaliyopo hapa yana historia ya tangu kabla ya kupatikana kwa uhuru wa Kenya. Hili ni jengo la shule ya chekechea ya Bengo, ambayo ni shule ya zamani zaidi ya chekechea katika kaunti ya Kilifi. Watoto wa chekechea wakiendelea na masomo yao wakiwa na ari ya kujua kusoma na kuandika. Msimamizi mkuu wa kituo hiki ambacho pia ni shule ya Ngumbaru alitueleza historia ya shule. Historia ya Bengo Nursery School ilianzishwa haswa na Madam Charlotte Poda Mwasama sehemu kule anakoishi Vuga, akishirikiana na kina mama wachache wakaanzisha chini ya mwembe. Wakaanzisha, lakini ile area sasa watu wanataka kusoma, wakamfuata mzee mwingine timu ya Lens Bengo. Huyu ni mshelisheli aliyekuwa akiishi hapa. Ndipo ikaibuka kumbukumbu ya mwanzilishi wa shule hii, Mama Charlotte Poda. Ndio kina mama sasa, kwa vile walikuwa hawana fedha za kutosha, wakaanzisha kutengeza boma la dance, wakipiga live band, wakakusanya pesa ili waanzishe hii nursery school. Hapa ni nyumbani kwa mkongwe wa Bengo, Mama Poda. Tukakaribishwa na wanawe wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Mimi naitwa James Zuya Matsama. Mzee alikuwa kiongozi wa kisiasa, mama alikuwa ni kiongozi katika mambo ya kielimu, lakini pia alikuwa mwanasiasa. Mama mwenyewe ndiye huyu, ana umri wa miaka 97 na yuko katika kiti cha magurudumu. Wakija hapo kwa wengi hugeuka, hata kama alikuwa wengine si mzuri sana kwa mambo ya nasari au ya michezo, lazima atageuka, atakuwa mzuri. Tukakaa na yule mwalimu wa chekechea na msimamizi wa kituo cha Bengo na kuizuru historia ya mkongwe huyu. Na picha hii ni ya wale viongozi. Lolani Kalu, TV47. Na bila shaka hata kabla ya wazungu na wamishonari kufika huku, ina maana kwamba tulikuwa tunasoma. Tankwal anasema tupo pamoja. Abdalla Kuloba anasema safi kabisa nikiwa Bungoma. Roba anasema ninafuatilia taarifa zenu nikiwa Mutarakwa areas, kukiwemo wengine. Endelea kutuma maoni yako. Na familia ya Sunkuli na ukoo wa Ilesa kutokea Transmara wamependekeza Andrew Sunkuli kuwa mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Narok mwaka ujao. Kizungumza baada ya kupendekezwa kuwa mwaniaji wa kiti hicho, Andrew Sunkuli alisema kuwa yupo tayari kuunganisha jamii zote na kufanya miradi ya maendeleo pasi ukabila, kumshauri kakake mdogo ambaye pia ni katibu katika wizara ya ugatuzi Charles Sunkuli kumuunga mkono. Hii ni baada ya Charles kuonyesha azma ya kuwania kiti hicho katika uchaguzi ujao. Kiongozi tuliowapatia leo ni kiongozi shupavu ambaye anaweza kuunganisha, na ni kiongozi ambaye anajulikana na tunaamini ya kwamba anaweza. Kwa hivyo hii mambo ambayo imeendelea, sisi hatuko, tunajitenga na hiyo mambo kabisa, na hatuko kinyume na mtu yoyote yule kwa nia ingine ile, bali ni kuonyesha tu
kwamba kulingana na uwezo na familia pia wameona kwamba huyo ndio kiongozi ambaye anaweza. Na tunataka kushukuru wale watu wote ambao wamekuwa pamoja na sisi. Tunawaomba ndugu yetu anapotembea mumshike mkono, tumuombee Mungu, atakapomaliza hiyo safari salama tutakuja kushukuru Mungu pamoja. Na mimi siku ya leo tarehe 14 mwezi wa Januari natangaza kwamba niko kiwanja kung'ang'ania kiti cha ugavana wa Narok. Yule ambaye alifikiria siko ajue leo niko. Mimi sitegemei mtu, nategemea Mungu na wananchi. Na nina haki. Wananchi watanibeba na Mungu ataniongoza. Na kwa hivyo kazi imeanza. Na mpenzi mtazamaji, ni wakati wetu kuelekea michezoni. Mwanahabari wetu Juma yupo tisti pale. Juma, umeshindaje? Shinda salama, kwangu nzuri, ya kwako Eliza vipi? Kwangu salama, sijui uko na yepi ya kutupasha, lakini kwa sasa nikuruhusu uendelee. Asante. Shabash mwanamichezo, natumai kwamba umekuwa na Alhamisi njema. Hujambo na karibu michezoni. Mimi ni mwanaspoti Julius Juma. Muungano wa kutetea maslahi ya wachezaji wa soka nchini KEFA umetoa wito kwa shirikisho la soka nchini FKF kuhakikisha maslahi ya wachezaji yanapewa kipaumbele. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa KEFA James Tuma, idadi kubwa ya wachezaji kunradhi inadhulumiwa na waajiri wao, akitaka FKF kuhakikisha maslahi ya wachezaji yanazingatiwa kabla ya klabu yote ile kupewa leseni ya kuhudumu. Kuna hii ukiangalia vilabu ziko chini ya nini? Ziko chini maybe ya federation, unaona? So ni kuona kwamba wamefanya vilabu na federation lazima wafanye kazi pamoja kuona kwamba mchezaji amekuja wa kwanza, unaona? Unapata federation ina run all football activities kwa hii country, tuko chini yake, unaona? So mimi naamini kwamba hao wako katika nafasi nzuri